Mtazamaji, mshukiwa mkuu wa mauaji ya aliyekuwa afisa wa hazina ya serikali Tom Osinde amekanusha mashtaka ya mauaji baada ya kuwasilishwa katika mahakama kuu ya Nakuru hii leo. Julius Mugoi alishtakiwa kutekeleza mauaji hayo kati ya tarehe 17 na 18 katika makazi ya Osinde iliyoko Ngata, Nakuru. Wakiwa mbele ya jaji Eston Nyaga, upande wa mashtaka ulipinga mshukiwa kuachiliwa kwa dhamana, wakisema kuwa huenda ikahitilafiana na mashahidi, kando na kuwa usalama wake uko hatarini. Vilevile, kupitia kiongozi wa mashtaka, baadhi ya familia ya Mugoi ambao ni mashahidi wameelezea kuhofia maisha yao iwapo mshukiwa ataachiliwa kwa dhamana. Mwili wa Osinde ulipatikana umetupwa katika mto Kuja kwenye kaunti ya Migori tarehe 22 mwezi wa Juni. Mugoi atazuiliwa katika gereza la Nakuru hadi tarehe 21 Septemba, wakati kesi ya kuamua iwapo atawachiliwa kwa dhamana itasikilizwa. I will therefore give a substantive ruling on the issue of bond after the victim's family have addressed me substantively. They are to file any affidavits in support of the plea for denial of bail in the next 7 days. The state is also at liberty to file any further affidavits of key witnesses, so it will be in fear within 7 days and serve the defense, who shall have a right to respond. So pending all these issues, the accused shall remain in custody and will come back for further directions.